Chimbo. La Casino. Yes, manapa tunampigia mshindi wa shilingi milioni 50. Tutaka tujue yeye anaenda kufanyia nini, atafanyaje, anajisikiaje. Of course, milioni 50 ni nyingi. So, acha tumsikie. Hello. Hello, good afternoon. Yes. Hey, good afternoon. Yes, we're speaking to Ruth and we are calling from Sotabet, Africa. Yes. Okay, so we called you to congratulate you that you are one of our biggest prize winners of 50 million. Yeah, I saw it. And how do you feel about it? Yeah, that's good. Are you happy? Are you happy about it? Yes. And how do you plan on spending it? It's a lot of money. Yeah. I will withdraw. Okay. And put in bank. Okay, we thank you so much. And we also encourage you to keep on placing your bets. The Sokabet Slot Tournament continues this month of June. And you might still be our winner of this month. Okay, thank you. I will continue. Thank you very much and have a lovely day. Okay, thank you. Hebana, huyo ni mshindi wa shilingi milioni 50. Nisha kuwa na pesa, unajua unaamua tu ufanye nini. Yani ni mambo ni murwa. Yani au anairudisha, anaendelea kubashiri. Anaendelea kubashiri. Mshindi wa milioni 50 tena mwezi huu. Yeah. Wengine wakwambia ukiwa na pesa, unaamua utakula nini, sio nini chakula. Ingia www.sokabet.co.tz ili uweze kushinda, uweze kupata pesa. Huyo ni mshindi wa milioni 50. Hivi unapokuwa nyumbani baada ya mahangaiko yako ya siku nzima, kutwa kucha, huwa unapendelea kufanya nini? Mimi DC Mwijaku napendelea kucheza mchezo wa madumu ya mtandaoni, yani slot game kutoka Sokabet. Huku hauhitaji ujuzi wa aina yoyote, ni mwendo wa kuspin na kushinda kila sekunde kwa dau la shilingi 100. Cheza sasa michezo ya slot kutoka Sokabet, uwe miongoni mwa watu 200 watakaojishindia milioni 200 mwisho wa mwezi huu hapa. Tembelea www.sokabet.co.tz.